mambo iko vulai. Mambo iko vulai wase. Mambo iko live. Unaga kati. Unajua? So hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Shali and I am back again with a mseme banger. Banger. Niko na gengeng leo. Wase. Niko na gengeng na tunacheza game moto. Mnaona hapa niko na moderator wangu, eh? Niko na moderator wangu hapa chini. Mambo iko vulai. Mambo iko live. Mambo iko live. So, tuko na game hapa. Mnaona hapa pako na viatu? Eh? Hapa mambo tunamaatisha hizi viatu. So moderator hapo chini ako na the correct shoes. So unakuja na matisha ikuwe correct kama ya moderator. Sawa sawa? Haya, so mimi nataka niulize, what's the penalty of this? Uki win na uki lose. Penalty ni juu nyingine utulie. Ni labda tu tujue winner. I don't do a loser. Wengi watakuwa losers. Sio ni kama kuna mwenye atawin. Lazima kuwe na mtu atawin. We are playing it hadi mtu awin. Si mnajua Jackie Chan. So hapa kazi ni guesswork. Sawa sawa. Tumwenda kwa fair. Mjue nani aliwini hiyo nyingine. Mambo ilikuwa mambo. Acha ni confirm how it be. Yo, so tunafanya watu wapange line, watu wapange line. Tunapanga mstari. Ni filimbi tu zina line hapa hivi. Line. Line. So kama ni wanafanya pepa shesha shoot. Wale wakatuonyesha. Ah, oh haya. Watu wafanye. Acha ni shoot. Acha tuanzie basi. Nasema watu wafanye rock paper scissors shoot ndio tujue nani ataanzia. Sawa. Unajua mtu anaweza nini kwa mwingine. Ukitola unakaa chini. 1 2 3. Rock paper. Dela. 1 2 go. Rock paper scissors shoot. Acheni kuweka mikono mbili. Ekeni mkono mmoja. Ondoa hivi. Fanya tu hivi. 1 2 go. Rock paper scissors shoot. Na wando. Lazima mimi nimekata huyu. Huyo ni rock my friend ni unaanza. Hapana, si pia amewakata. Huyo si akoroka na tukata. Hamwezi fanya mkiwa wote. Hapana, ndio si mimi nimekata na mimi si nimeshika huyo. Si yako na kifanya ufanye hivi. Yo. So, na tufanye wawili. Wawili. Rock paper scissors. Rock paper scissors shoot. Uyu sawa. Umekatwa anza. Wapili? Aya wapili. Oh, mwenye tena wapili? Mimi nimefanya na wapili. Wewe kaka kando jumevini. Haya. Rock paper scissors shoot. Ah, ndio umeenda haraka. Rock paper scissors shoot. Rock paper scissors shoot. Haya. Wewe wapili hapa. Sasa mmemfunga. Wina kwanza. Wina kwanza ingia. Rock paper scissors shoot. Rock paper scissors shoot. Rock paper scissors shoot. Let me do the last one. So guys, tuanzie, tuko na rubber shoe, tuko na sports. Alafu kiatu ya mtu hii. Let's get started. Panga. Umepata viatu mbili, correct. Enda nyuma. Na mtu asiharibu line. Haya. Umepata mbili, correct. Mama ni vibe. Hujapata hata moja, correct. Enda huko. Enda huko. Jackie Chan. Umepata mbili, correct? Hizo mbili ndizo nimepata hizo. Wewe ulipangua zile mbili zilikuwa correct. Mambo ni vulai. Eh?
Zero and a home. Zero and a home. So kama amepata mbili na maanisha unafaa tu. Loud of applause. Zero. Enda ho. Sio nimepata kitu. Hata moja. Huyu hajapata hata moja. Harakisha. Na yule mwingine alikuwa. Goja. Wewe pangeni roho. Yule nyuma wewe. Goja, niambie director. Enda ho. Ai. Zero. Enda home. Enda home. Wewe rudi nyuma. Kama alikuwa na 2. Alafu mimi nimepata aje 1. Wewe usijali, utaona kwa video. Enda home. Zero. Zero. Enda home. Ivo. 1. Sasa natanya tuwe 1. Usisahau line. Ulizani photographer. Line iko sipite mwingine. Ulizani director. Usikie. Yeah. 2. Nimeelewa. Yaani mimi ni 0 wewe. Nimeelewa. Kwa nyuma yangu sasa. Next time. Mimi niko nyuma. Kwa nyuma yangu kwa nyuma. 1. Ah. 1. Yaani sasa. 1 eh. Kwani unashika kwenye blue kodi? 0. Kai sasa umeconfuse kabisa. Hii ni kama ni gete. Hii ni kama mimi nafuata nani? Chali. Mimi chali kwa sababu nafuata. Kitu ya kusoma na akili tu. Wewe. Ura. Zero. Yeah. Wewe anajua? Wewe anajua. Eh. Wewe ndio anajua kwenye blue iko. Je, ni master. Blue ni sako. 2. Hizo tu. Hizo napata direct. Ni gani umechange? Siwezi pata 0 tena. Checker. 0. Ai. Kutoka. Oh, so nimejua pia tumeenda. Sasa, ndugu nilikuwa nasema ndio nimepata. 2. 2. Already video. Unajua? Yo. Yo. Psychology. Uliambiwa tu ona. Kuna nyepera alikuwa ameweka vizuri tena akachange na. Walai. Haya. Haya. So mimi sasa sichezi. Au moderator. Bado mimi bado na sisi ni moderator. Haya. Ha. Kesa. Ndio mko moderator. Kujeni kumoderate. Kujeni muone. Kujeni tu. Mangondo ni 4. Sasa ngondia kabisa ni mimi. Cheza. Sio atuone. Mimi ndio nani mkubwa sana kwa hela. Mimi nipata 2. Nipata 1. Nera mbona leta 1.
Tena ulikuwa umecheka zote lakini na baada amepata. Raga machine. Roja, dela simecheza fela kacheza. So ni mimi na mshani. Nyuma sana ni loser. Haya cheza. Siaji kwa loser. Mbona sio aje? Haya. Haya cheza. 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 Enda home. Maliza bas, enda home. Enda mzazi. Moja. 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 Ah, mbili, mbili. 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 Ai, moja. Eh, mbili, mbili. Ya, mbili. Enda home. Kwani mko exam? Kae ngodu ndo ngodu. Moja. Moja eh. Yay! Enda home. Enda home. Moja. Hata si moja. Akuda. Akuda. Moja. Moja. Gani? Point moja sam. Moja gani? Ee sam. Oh. Kisha jua ni gani ya moja. Mazee nilifikiria na sio ndo hii ilikuwa. Enda huko. Hata noti. Enda huko. Hello guys, it's your girl Shirley na nimekuja hapa kuwaletea form safi. Nakuja kuwapeleka na rada na wapeleka na mtaratara. Kuna hii kampuni inaitwa Helabet. Helabet is a betting company whereby una bet unapata dom. So usikubali kusotea nyumbani na Helabet iko hapa. Sawa sawa. So hata without wasting time nataka niwaoneshe vile mtu ana register. Nataka nionyeshe vile mtu ana register ndio unacheza game unafanya nini? Una win. Usikubali kusotea nyumbani. So come. So niko na hii ndio app vile inakaa. Unafaa unaenda Play Store una download Helabet and then unakuja hapa una register. Nataka naonesha ku register, unakuja unaweka namba yako hapa. Unaweka namba hivyo and then una send SMS. So unakuja una select currency ni Kenyan shilling. Alafu nitakuwa nimekuachia promo code yangu hapo chini, unaweka promo code yangu and then una create password, kisha una click ume accept the terms and conditions, kisha una register. Sababu mimi nishafanya hii registration, I'm just going to log in. Sawa sawa. So nita log in to hivo. So nisha log in. So watu wangu wa power, tunaingia ku deposit. Hiyo ndio kitu ya kwanza. After umefanya registration, unaingia una deposit pesa. So unapatiwa hapa options, unaingia M-Pesa. Aya. Una confirm. Ukisha confirm, unaletewa prompt, unaweka pin, alafu ndio inaingia kwa accounts. So watu wangu wa power, after umefanya ku deposit, unaenda unachagua game yenye unataka kucheza. Kisha ile sombi uliyekelea, ile sota uliyekelea, unaenda kama unataka kuweka punch niweke sota na una place a bet. Sawa? Haya, bet has been accepted. So unangoja ku withdraw. Okay? Usisote home. So guys, use my promo code hapa kwa comment section below and get 100% bonus. Bado sijamalizia. Ah, ah. Ame sikujua kwa namna hii.
Moja sasa. Ninacho hiyo moja ni gani? Mtu anachanganyikiwa wazi. Yaani babe uko ngonuka nini? Mbili. Mbili. Ni mbili. Toka. Cheza. Guy, only one move. Move it. Only one move. Kasi wa kutuka moja. Only one move. Enda home. Enda home. Unabiwa one. Yeah. Ukimaliza tuambie, tukwambie kama umepata ama umeanguka. Siwezi kwangu tu wapi. Utuambia usimaliza. Enda home. Ameharibu kama hali yote. What is the game? Enda home. Enda home. Ngapi? Mbili. Mbili tu. Mbili. Moja. Moja sahi. Basi hili imeharibu kile kitu. Wewe unapea hiyo leakage. Kama haribu pia. Oi. Ana muje. Wewe rasmi. Enda home wewe. Enda home. Aza maliza. Maliza. Zero. Guy. Zero. Guy. Wow. Guy. Goja. Do you see what I'm seeing? Yes, what I see. Yes, I see. What are you seeing? There is some magical. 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 Oh. No, go home. No. Go home. Guy. Acha tuambie eh? Acha niojie. Ukianza tulikuwa tumeiweka venye tu inakaa hapo na. Unaona game ikianza tulikuwa tumeeka juu na chini zinafanana. So nyinyi muharibu na muunde. Kama unaweza kumbuka venye game ilianza. 0-0-0-0. Kama unaweza kumbuka game ikianza tulikuwa tumeziweka the same. Ukaribu. Ungesema nimemaliza. Cheza kamari bana. Nani mmekalia? Kitu sipo. Kupanga tu, yani ni kupanga. Ni ngombe. Yani ngombe tatu. Enda huu, mata moja. Basi mwenye trisi atafanya mbili. Aende hiyo side. Enda huu. Umepata moja. Moja. Moja, amepata moja hiyo moja. Only one move. Hizo zilikuwa mbili. Only one move. Hizo zilikuwa mbili. Si moja. Only one move. Msiambiane. Msiambiane. Wewe rudi nyuma. Mna wanili dapa ni mbili si moja. Ah, only one move. Ni moja. Move moja tu. Oh, ndo wabin. Eh. Only one move. Ilikuwa ni two moves. Ilikuwa one move. Trust me. Trust me. One move. Take it. One move. One move. Kama ni one move, ile ni kitu kama hii, ama ni kitu kama hii, ama ni kitu kama hii. Ah, people. Ah, I'm a giver. And I'll move. Yeah, you go ahead and move. That's only what happened to her. Oh, you go and make a gap. And I'll move. Ena ho. Ah, tuambie ni sawa. Baadaye nikikiria moja mbe. Yaani mumekataa queen. Mumekataa queen. Yeah?
Ah, lazima tupate mwenye ana wapatie likeji ya kiatu moja. Kiatu moja. Tupatie likeji ya kiatu moja. Sawa. Yaani tu ya toki ya. Likeji hiyo. Now it is between. Tuwekeni basi kwa group atasaidia. Hiyo kiatu ndio likeji. Hiyo ya yellow. Lakini mbona jutuma tumave likeji? Kila mtu afanya move moja tu. Unafanya move moja. Moja unaenda. Only one move. Only one move. Sawa. Nikiwa hivyo. Aya, only one move. Ana size ni only one move. Mm. Only one move. Eh. Wewe toka hapo si wewe moja acha. Size ni only one. Eh? Yeah, yeah. Yeah. Oh, cheza. Size one move. One move. Yeah. One move. Yeah. Na hiyo ya yellow is move. Uongo. Ni between this, this and this. Yeah, only one move. Acha nitumie akili. Tumia. Mbili ziko sawa. So you make what? Actually mbili ziko sawa. Eh, ukiambiwa watu. Hiyo ni second mistake. Mbili ziko correct. Na ushaambiwa moja penye iko. Nenda huko. That's bad. What you for exam? Eh, aya enda huko. Nenda huko. One move bisha. One move. One move. Eh, sasa sio ngapi? Niko nimepata ngapi? Hiyo moja. Ikiwa hivyo. Moja. Babes anaanisha ndo iwe. Sasa ni wewe. Ah, one move. Anafaa ku make one move ikiwa moja aki make move. Haya. Only one move. I feel like I feel. Only one move mnadhani na. Haya, cheza. Ah, acha. Umeona? So guys, thank you for watching. See you in our next episode. And now there is no the next game. Ndipata kwa Life is red now. So make sure you go. Wow. Deadly.